nilikuwa na watu wangu, nimekimbia ili nipate kujibu nyako mpaka huko, ndio nimerudi sasa. Hata hizo kuongea na wewe imenipata huko kwa uwanja huko chini, kwa sababu hakuna venye ninge respond to nyako na hizo matusi zake hapa public kwa watoto hapa. Mimi naheshimu watoto wangu. And sasa wewe unasema nisiingilie hizo vita. Wewe ukiingilia venye sasa umeingilia, wewe unaingilia kama nani wakati unaniuliza hivi? Mimi sijaingilia, mimi tu nimekuwa share na live ati unani address tena kama jana. But the thing is, YTK. Mimi sika sijakuwa address. Sinaandikiwa hapa na ile sudo yako. Sudo yako was busy writing here. Mimi sikwenda kwa sudo yako. Was busy writing here. Sudo yako was busy writing here. No, after kublock hiyo sudo yako. Mmoja na inajulikana. After kublock hiyo sudo yako ndio ukakuja na main account. No, ulianza kuandika kitabu hata before hizi maneno zifike. Wacha kuambia YTK, mimi I stopped kutumia sudo. I've got nothing to hide. Kama umenikasirisha, nitaingia hapo, nitaongea. Kama sijaingia, nimelala. I won't do that. I will never do that. Na YTK nitasema tena. Zile vitu zenye watu wanakuambia, watu wako hapa hivyo wanakuambia, alafu unaanza kuaddress, hazikufa, yani they will never na never. Na wewe uliniaddress jana, ulikuwa hapa nikikuaddress, pia wewe umesema uliambiwa. No, but then uliniaddress because vile nilikuwa shared live, nilikuja na nikakuta unaniaddress. Na si pia mimi uliniaddress. Kwa nini unasema nimeambiwa na watu? Na ndio hii hata Rising Star aliblog. No, because you did address me, ukasema niko kwa Lady J kwa sababu nataka michango, sijui ni sisi ni waizi, mimi sijui Lady J, sijui Nyako, sijui Big Daddy, sisi wote ni waizi. And I had to reply to that. Hebu leta hiyo recording nikisema I don't record, lakini nilikuja hapa na nikasikia. Well, let me just say this and I'm going to replay. YTK, I've got nothing against you. And I know you've got nothing against a few people on TikTok. Lakini watu wako wakikuja wakiwaambia kwa kuambia kitu unaanza kuanalyze kitu chenye hakiko, like whatever has happened umesema ati au kutumiwa 1,050. No. Who is Lilian Mudhama? Who is Lilian Mudhama? Wewe eka enda kwa big screen weke. Ni refresh my memory. Ati ndio urefresh your memory. Kama ulitumiwa pesa sema ulitumiwa pesa. No. Si ilikuwa ile kama Winrose nitumia 50,000, enda kwa big screen, uonyeshe receipt, and then I'm gonna refresh my memory of that. Are you Lilian Mudhama? No, it doesn't matter, but Lilian Mudhama, wewe enda tu hapo na hiyo Lilian Mudhama, refresh my memory with that, with 50,000 za kuregister. Alafu watu wote wenye wameregister kwa nini? Kwa diaspora na 50,000 wakuje hapa na receipt zao wakuje onyeshe. Maybe ulidanganya nani watu wana register na 50,000. Mimi Paulina chukua mtu nikaambia walikuwa najibishana na nani na papadi. Wakajibishana wakafanya unajua ile watu wanasema inaitongwaje? Waka bet. They bet na papadi. Papadi waka bet na yeye. Sasa hapo kama wanajibishana waka bet, hapo inakuwa registration inaingiaje na jina ya M? Na kama kuna walibet pesa ngapi? Mimi sijui walibet pesa ngapi na iko registration, lakini kama alituma 50,000 na walikutumia hiyo saa ya kubet, if you can remember walibet. So swali ni ulitumiwa pesa? Papadi hakutuma pesa zozote. Kama Winrose alituma pesa zozote, Papadi hakutuma pesa zozote, na hata hizo 500,000 zenye Papadi anaambiwa, anasema inasemekana Papadi alituma 500,000. Papadi anaweza kuja hapo, he was laughing jana nikimwambia, "Hey Papadi, ulinipatia 5,000." Papadi alituma pesa. Papadi alikuwa anapatia mwanamke 100,000 every month. Magi, mimi nitaenda YTK. Emma, sisi ni analyzers. Kwa nini uliingiza watoto wetu, mimi YTK na Magi? Like seriously, hii TikTok okay, tunacharazana. Paulina, mimi nimeshakusema tunalishaje watoto wetu pesa ya lana na sisi ni analyzer. Like okay, seriously, umewaiona tukiingiza watoi wako hata ndani? Umewaiona okay, nikikuwa dress na watoto wako swali? Nikujibu. Paulina, nimekukosea. Na 20k yenye ulifaa kutumia yenye ulifaa kutumia Paulina ilienda wapi? Wapi tulikuwa na nini? Wait on that. Paulina nishakosea. We're going to go back on that. Paulina, 20,000 ya wa mama nini? But anyway, haina shida. Hiyo kama ulikula
Mimi ni kwapa mali pa watoto. Watoto M. No, mama, no, it's a wrong, it's no. Okay, acha tuende na mtaratara basi. Paulina, nishaikosea. M. No, msikiliza. Ulinikosea. Ulinikosea because ulinidisrespect kwa platform yako na nikaenda nikafungua live nikakuaddress. But kusema mimi YTK na Magi tunalisha watoto wetu pesa za laana. Like seriously, do you know how? Okay, can I reply to that? Can I reply to that? Kenya unatutajia unatutajia watoto. Can I reply to that? Unajua ile tunapitia hii Kenya unatutajia watoto. Can I reply to that? Okay. Paulina. YTK, huyo mgini hata I cannot, I don't get, sina roho ya kusema hivyo, na by the way hata Paulina mwenyewe sina shida na yeye. YTK, Paulina, let me just say this. Ukifungwa live yako, ukitusimtu, unatusimtu, unagiftiwa, huyo mtu anenda kulia hiyo usiku, umemtusi bila sababu. Wewe unafungua live yako, unafunga, unatoa hizo pesa, unaenda kununua chakula, unakuja, unalisha familia yako, unawalisha laana. Na if I'm wrong, I'm sorry, but that's the honest truth. Na sisi nani anatusiana? Sisi hatutusiani. Mimi na Paulina, mimi wapi tusiani? Okay. For the first time in my life nimetusiana leo juu ya nyako alikuja akaninio. Akanikujia mpaka kwa platform. Ndio maana nimetusi. For the first time in my life, YTK, how hujatusimutu, that's okay. YTK, allow me to drop. 20K, 20K ya ulitumiwa kwa Paulina iko wapi? 20K ya Paulina? Nani alinitumia pesa za 20K ya Paulina? Haujui? Paulina, nani alinitumia 20K zako nikakula? Do you remember ukiniambia March tarehe 30 utatutumia sisi single mothers 30,000? Ah, nini 20,000? Ilikuwa ngani 100K papa D. Yeah, Paulina, let's seriously, you don't remember? Haki, ebu upandisha nani, only prime. Like seriously, you cannot remember M? No, I'm gonna say this, what? Paulina, kuna pesa zenye nilitumiwa 20,000 zako, nilikuambia, you might be one of them. But, pesa zote, iko breakdown yote, iko na chemu, pesa zote vile nilipeana, and it was 100,000, haikuwa 500,000, it was 100,000. Paulina, kama nilipatua pesa zako 20K za kukupatia, ningekupatia. Breakdown yote. No. M. Breakdown yote. There's no crazy money that we are to give to this stupid ass. Shukisha ifi yetu itoke kwanza hapa. Ama umute, tumalizane wewe. Kikichiks wa nyamaza kwanza, tumalizane hapa. Okay. YTK nitasema hivi tena. Papa D alinipatia 100,000. For me to give it out. Nikuwa nitaka kufanya ikuwe kutukuba ifike. Like 1,000,000 nipeane. It was only 100,000 kutoka kwa Papa D. Nikaambia Paulina, wewe hata wewe nitakupatia a bit of it. Sikupatia Paulina, but tuko na breakdown ya watu wenye tulipatia wenye walikuwa kona. But kwa nini hukunipatia, like seriously, kwa nini hukunipatia? Because tuliona ukwako nini kwa top ya list ya watu wenye wako na haja sana. Oh, sawa basi, no problem. Yote, breakdown yote chemu wako nayo. Mimi siwezi kula pesa za wamama. Sina haja ya do. Mimi sina haja ya do, si ndio? No, ni ilikuwa priority. Paulina, mimi sina shida na wewe. Sina shida, ilikuwa priority. Sina shida na wewe. Mimi ulinifungulia life for no reason and you always know that mimi nilikuwa ngapi. Mimi sijakachi. Ni sawa kama kuna wenye walikuwa na first priority, well and good. Pia mimi nawawish you all the best. Lakini kwa nini manze useme tunalisha watoi wetu pesa ya, you know, let me tell you one thing. Hii TikTok ni mboka. Unajua ikifika mahali unaingiza mpaka watoi wetu na sisi tuna respect wako, inakaa sura mbaya sana. You wewe unajua tu vizuri sana. Mimi hata ujui hata ujeiona sura ya watoi wangu because kuna vile nawawekanga kando yangu ya story ya TikTok na maisha yangu outside TikTok. So, hebu imagine sisi tunakuja hapa mboka, watu wanaturushia hata kama ni hizo handout. Hizo handout haujui mahali zinatutoanga. Because let me tell you one thing, I wish ukuje tu Kenya, ukuje tu utembee, uone vile hata kununua, hata 1,000 I ainunui anything.
at least hawa watu wanatu gift hata kama ndo tunanalyze saa zingine labda tunawakuaza roho haina shida sometimes tuna understand but manze kutuingizia watoto wetu ndani unasema tunawalisha pesa ya laana like seriously pesa ya laana pesa ya laana Paulina wewe kama hujai tusimtu kama hujai tusimtu Paulina kama hujai tusimtu hiyo si pesa laana hiyo ni pesa yenye umeanalyze watu ukapatiwa pesa clean money. Sasa mimi ukifungua CID yako unatusi. Unatusi watu. Ulisema mimi nilikutusi aje? Sema tu ka single matusi nikutusi aje. Ulisema hivi ulisema nini? Mimi nimeenda. Mimi nimeenda kwa huko kwa Lady J. Nina simp na whatever I'm simping kwa sababu mimi ni muizi, sisi ni waizi, tuna link. Tunaibia watu. Let me repeat what I said. I'm not going to repeat what I said because I own my words. I can even track your recording nilete hapa. Unaona? Yes. I say it and I'm repeating. Nilisema hivi. Acha nirudie tena nilisema. Acha nirudie. Ameenda kwa comment section ya bacteria because ana support bacteria anze mtu ili achange. Tuliletewa maneno hapa kwamba sasa hii unachanga sanitary towels kwa inbox ya watu. Mimi my friends na wame tu support na watu support at support but then mambo ni drop you call them your friends mambo ni drop it here someone ni mambo ni drop mambo ni drop so I'm gonna drop you call just to go you call it you call them your friends na wao wenyewe wanakuja wanasema hapa unaona. You call them your friends na wanakuja pia kwa inbox yetu kutuambia venye unachanga. Unaona? So and next time even if you want to address me, leave my kids out of it. Wachana tu na watoto wabaki nje. Address watoto wako, si address and I'm really sorry if you feel like I've addressed your kids, I don't go for kids. I'm gonna repeat this. Mtu wote kwa TikTok, ukifungua life yako, unatusimtu una giftiwa. Ujaiambia hata mimi nimewahi panda platform yako ukaniambia gift. Ujaiambia nitoe zero ni kwa Big Daddy peke yake. Naambia Big Daddy nitoe zero. Sijaiambia watu kwa platform yangu nitoe zero. I don't say that. Sijaiambia watu and that's the honest truth. Na nitasema tena YTK ndio ushike tena vizuri useme ndio ujue sikuwahi sema chochote kuhusu familia yako ama watoto wako. Nilisema watu wote kwa TikTok wenye wanafungua life yao wanatusi mtu. Mtu anaenda analia usiku mzima wamekuwa bullied. Wewe unafungua si unaona TikTok oskia TikTok sio ya wenye watu wenye wako na roho niyo. We have people wenye wanakaanga tu comment section and their gifts hata wafunguangi live and they are just good. Ebu before ushuke wacha tusikie from my Pandera Labonga. Yeah, wacha nimalize statement ndio nisiambwe nilitusi watoto. Ukifunga hiyo live unatoa hizo pesa na mtu analia usiku umembuli umemtusi unachukua unaenda unanunulia familia yako chakula nani? Mimi I don't bully people here. Nasema TikTokers wenye anafanya hivyo. Pandora mic familia yako chakula hiyo ni laana. Tupatie Pandora mic. Okay, how are you ladies? Ujo usuri ume apologize and apologize kwa ta ku drop but naona bado una insist. Ndio kusha apologize because ume realize that is wrong and I'll tell you. Sisi kama wamama hakuna kitu mbaya kama mtu aeke mdomo mchafu kwa mtoto wa anybody. Hata we mtoto wangu iwe wako, iwe mtoto wa bandas wa magi anybody. Ujo ile the fact that utasema that hiyo pesa mnachukua za laana naenda kulisha watoto wenu, you know it might not sound like an abuse to you or to some people but unajua hiyo kuweka mdomo chafu kwa mdomo, it's sisi wote ni we are African, sisi ni watu tuko
miaka zetu. We should be careful the kind of words we say concerning people's children. You know, nilikuwa nataka kusema. And it is, nikaa kusema, no, kuna watu ufanya kazi, kuna watu wanafanya kazi ya prostitution huko nje. And they use that money to feed their families and their kids. So, pia utakuja kusema, mtu mwenye kwa sababu hapa tuko na moral standard, ile pesa mtu wanafanya prostitution kuenda kuchua tuto wake, hiyo ni pesa laana. No, tears, Pandora, tears matter. If somebody is crying because we've been abusing and bullying them, tears matter. Hiyo ya prostitution, it's a no. You've got no, no otherwise. Ili fike wakati unakuwa bullied, umesema nini? Ili fike, no. Can someone just wake up and start bullying you? Kwani sisi ni wajinga? What's your example? Sasa nianze kupatia an example. Peana example. Nipatia an example. Enye nili... Mume bully nyako, mukabuli watoto wake, si nyinyi, sisemi wewe waitike, mukabuli watoto wake, mukatusi watoto wake. Wakati unasema muka, nasikia huyu. Munatusi nyako. Kuenda huko, wewe ni simpa. Kuenda huko. Who is the... Hata don't use nyako as an example. No. Usitumia hata kama nyako kama example. It's true. Tumia another person. Okay. Entrepreneur. Entrepreneur if and sisi ya sisi tumetusiana wa, nataka useme usiseme mume I want you to say so and so I've been bullying so and so if you have to mention nyako mention mtu mwenye anambuli it's not if you want to mention nyako mention mwenye anambuling unasema kama nani amekuwa kibuli nani I wouldn't say you ndio nasema wacha nipatie example nyingine. Stick to that nyako. But sasa, I want you to mention the person who have been bullying nyako. Obviously, mna so, kina nani? Awa mama wajama. Kuenda huko bwana wewe ni simpa. Taja watu. If your woman enough to taja nyako, taja watu. Wait, mnajua ni 333. Ndio amembuli wakambuli na familia yake. Do we have somebody by the name 333? Guy, mnafikiria mimi naogopa mtu TikTok, JB na Pesh. Hata nime have kugoogle jina yake. Wamebully nyako wakambuli. I am amazed she's still actually standing grounded. Aya, wanakuwa gifted na watu. Wanaenda unatoa hizo gift, wanaenda unakulisha watoto wao. It's wrong. Let me give you another example to talk it tuachane na mambo za nyako because it's not part of this. Wacha nikuambie, entrepreneur alisupport platform yetu ya diaspora. Aka support diaspora yetu. Huyo entrepreneur alikuwa bullied. Alikuwa in depression. Si saa hizi mambo za sijui kukulana. Alikuwa kwa depression. Alikuwa bullied. Aka kwa bullied. Na mtu anagiftiwa. Mimi pia niligift, by the way. Niligift. Nani alimbuli? I'm not gonna talk about that. Alikuwa bullied. No, you have to mention the name of mtu mwenye amebuliwa. Mention the name of the person bullying this person. The person not themselves. Mimi hata sina time ya kuongea juu ya that person. Yeah, YTK, I'm sorry if you felt hurt about this. I really do apologize. And I've got nothing against you. Mimi message yangu imefika. Don't bully people. Don't abuse people. And then you actually... Toa hizo pesa, unenda unalisha familia yako. That's laana. I've got nothing against you, YTK. I've got nothing against nani. Na Paulina najua hivo. Allow me say something. You started so well. Actually, you've asked for the forgiveness. Yeah. But you're losing it on a point. Unless we've interacted, Miss Yonge na wewe, nimeongea na Pandora. I don't know you. If I know you, we can interact. If I don't know you, I'll never interact with you. I'm sorry. Don't mention other people. Just find this in your heart to forgive me. Okay, sawa, Julie. What's up, Julie? Umefanya po umeapologize and I know probably ulifanya out of anger, frustration, ama whatever,
But at the end of the day, imagine too, mtu akuja aeke curse, the word curse and your kids in the same sentence. It doesn't feel nice at all. As a parent, ata mi mtu akeka the word curse and my child in the same sentence, I would not, you know, and it's like you are mom shaming me, in other words. Like, you are shaming me for being a mother and the ways that I'm doing and feeding my children. It's not right at all. So me, I know it's wrong, but the message is wrong. Yeah, I'll put just to issue. I love you. Can continue your stuff. You, but then you part to Papa. Again, M. Yeah. I know the meaning of bullying. Auniski, can you hear me? Yeah, I don't know. Unaniski sasa? Yeah. Okay, sasa unanisikia ama bado unisikii? Nakusikia. Yeah. You went to school and you know the meaning of bullying. If at all you want to talk about bullies, people who are bullying watu, the thing that you did to win Rose was the highest bullying style ever. Ile ndio ilikuwa inaitwa bullying of the highest order. It's only that you are pretending to be a concerned friend and nini. It is not saying that nanini mchawi, muizi, ndio bullying. Bullying iko mpaka kwa, this is a friend. Let me finish. I'm giving you, nakupatia mic. I think uko kwa internet. Sisi uko na wifi na nini. Sisi ndio watu wa bundles ndio tunafaa kuwa na raka. That's okay. Yeah, so unaona, if I'm your friend na unaona kitu ni mbaya and you have my personal number, you can call me. The moment umekata kunipigia, umeenda kwa social media kuitangaza waziwazi, kutuambia how this woman is a key, wasiju queer woman, kutuambia she's dating so and so, kutuambia how life yake iko at risk, then amekuja ameclear, then unarudi tena na watu wenye wanamdai deni, then amekuja ameclear, then unarudi tena na watu wenye kuchangia wakakufa. That is, hiyo ndiyo bullying of the highest order. Hiyo ndiyo bullying hata hii yetu yenye nasema. Uli bully Winrose for 3 good days. You are ndiyo bully mkubwa mwenye sijai ninio ona. And you are using social media platform. Unasikia? Okay, you are using social media platform. Wewe unafikiria kubuli mtu ni kuita mtu mwizi, mchawi, what. And you say this is your friend. And that is what I analyzed. That provoked you, ukaanza kuangalia watoto wangu. I'm a mother of 9 kids. Watoto 9. Wengine sio wangu. And I'm proud. Okay, neza ongea sasa. Ukienda huko kutangaza nini? Niliingia TikTok just the other day. Nilikuanga nakula nini? Mafi na watoto. Ndiyo uniambia venye watoto wameanza kukula pesa ya Lana. That is very wrong. Okay, can I talk now? Onge. Okay, regarding Winrose, and by the way, I'm still worried about her. Mimi ile ilinifanya nionge tena ni kwa sababu Winrose alikuja akakuja kwa hii platform, akaanza tena kuongea vitu zingine, akaenda kwa platform anaongea vitu zingine. Regarding nini mambo za Abby, mimi hata ni vile nilifungua live nilisema Winrose and Fav, please come and join us kwa sababu nani Abby ametuletea shida nyingine hapa. Please come and clarify this. Nikasema nikashinda nikisema watu share na Winrose na Fav kwa sababu Abby ako hapa na there's a girl ako kwa mortuary amenini ana rot for 3 months. Please share with Winrose and Fav. Mimi na nani hata nani anaitwaje Winrose akikuja hapa, I'm gonna still say that I'm worried about her. I've got my own reasons and I'm still worried about her. Anajua it's true, I'm worried about her. Me, I don't want to talk about it anymore about the nani Winrose. Kwenda ukiwa, you are not worried, you want to bully her more. No, that is no, why no. I want her to open. Wacha nikuambie, let me just tell you now the truth. I want Winrose to see the light. Aone what I'm saying. Which light? No, as light, not mimi ni light. Aone whatever I'm saying. Kama akona shida akuje asaidie na TikTok as not M. So do you think Winrose alkomayu ni jeshi mayu? Do you think when she needs any help anakujia TikTokers wamsaidie? Akitaka any help. Akona friend. Mana wazazi, ana watu wakwao. Mimi hata simjui Winrose, by the way. Mimi namjua Winrose kwa nini kwa WhatsApp akikuwa na sura yake, lakini simjui personally.
but I'm still gonna maintain this. And when you're nataka kukasirika, I know when Rose, hata kasirika, I'm still worried about her. I've got reasons now. You are not worried. You just want to bully Winrose more. You are not worried. A worried friend na ukona namba yake ya simu. Ungempigia simu. Mungo. Mr. Ongea mambo za Winrose. Winrose, she knows where I stand with her. You are calling people bully and you are the biggest bully ever. You are the biggest bully ever. You are calling people bully. Whatever you say, ma. I'm going to accept chochote unasema. Wacha nani aongee. Acha tupatie the only prime ninio nafasi aongee. Wacha tupatie the only prime. Only prime, welcome. Chukua mic. Thank you. Thank you so much for upping me. For me, ndio nimeingia, I didn't know what is going on. But I think Em apologized. Everybody can do some things. And for me, I just wanted to request Em to drop, because when things continue, it won't end. Like, come on, yeah, that's okay. Bona mnaangusha nani? Hajaangushwa, ameanguka. Hajaangushwa, naangalia screen hivi. Ameanguka, hajaangushwa. Hajamaliza statement. Nitampandisha. Akikuja moderator, simuache mimi mwenyewe ndio nampandisha. Akiwa kwa nini, kwa guest, mimi mwenyewe ndio nampandisha. Unaona wakati mmesha unyorosha watu mkakoroga watu kwa hiyo kama ya watu tisa. Hebu utusikie kwa imagine waitikia, wacha nikuambie, there's a bully down there, anaandika M is a bully. Huyu mama alifanya mpaka nani entrepreneur anze kunywa madawa. Unajua, if I was not grounded vile niko mimi, unajua mimi ni kichwa ngumu, hata mtu akiongea nini, hata nitusiwe nini kwa TikTok. The only problem you have, you don't know even how to keep secrets when you wako marafiki na huyu M. So if alikunywa madawa, ako kunywa live, mbona unakuja kutuambia? Wewe, marafiki wako wakona shida. Let me just tell you this. When somebody, mi sitaki kuongea mambo za Windows, I'm sorry, I'm gonna leave that. I pass. Usi unaongea kuhusu entrepreneur venye amekunywa madawa? No, entrepreneur, sijasema amekunywa madawa, nimesema alikuwa bullied na somebody mwenye anaandika hapo, alikuwa bullied over and over, akakuwa bullied, you have no idea, alienda into depression. Mpaka akaanza kukunywa madawa za depression. So even vile umesema, I don't know kama alikunywa dawa za depression, but alienda into depression. Na that person mwenye anaandika hapo, anaandika know how to keep secrets za marafiki. Nani, Okaro, chukua mic. Wewe ndio umefanya nimekuja hapa. Can you like dial it down a little bit? You're gonna give yourself a blood pressure issue. So, I'm gonna listen to Okaro and then I'm gonna drop. I'm abundance. Dial it. You can talk to M and everybody without shouting and being in that high pressure. Unaona sasa, shida ilikuwa I was addressing Nyako. Nyako came here, akaanza kunitusi hapa kwangu. So I was addressing Nyako. Emma akakuja na sudo yake, akaanza kuniambia Emma alikuwa address. Immediately after blocking that sudo, Emma sasa amekuja na real account. Mimi mwenyewe ndio nimeblock hiyo sudo. Sasa Emma akafanya nini, akakuja na real account. Tukampandisha hapa juu. Ningetaka kama niko na sudo zenye niko na iPads tofauti ningetumia. Aki YTK, let me just say one last thing. Nilikuwa nasema hivi. By the way, wale watu wenye wanakuja TikTok wanapiga nduru. Mna napiga kelele mpaka jugular vein inataka kubust. Please stop it because you are actually endangering your life. Unaona kila mtu kuna style yake ya kuongea. Ama hiyo inafanya unakuwa na yako hata kama una shout ya watu wengine ni mbaya. You are gonna end up with like mtu mwenye si wewe, nasema watu wenye wanapiga nduru nasikia kuna venye na kuaffect hiyo kelele yao, kuna venye na kuaffect. Uta end up na cardiac arrest ukipiga nduru za M, ukisema nini M. Na the saddest part ni if you are a nurse and you know this, hiyo kupiga nduru na jina M na ukiuliza M alikosea nini, hauna sababu. Utaenda na cardiac arrest, utakuwa mgonjwa, utakuwa na high blood pressure na jina M, na M is grounded. Like officially I'm telling you, I'm grounded. Nothing.
kwa TikTok. So, sasa yeye una address mtu. Alafu akirespond utaona ni bullying. Si yeye una address mtu. No. Hii nasema akitaka ku address, akitaka ku address. Akirespond akirespond utasema it's an advice. She is bullying. Mtu anapiga nduru YTK. YTK mwenye anapiga nduru na jina langu akipata kadi ya karest. Ayo utakimbia kifika. Goodbye. Wacha niko na content umetiwa simu. Go and advise your relatives. Unasikia? You useless woman. Mwizi wa pesa za wamama. Si uliipa pesa ya by the way sitasikia kwa sababu nimepigwa simu na diaspora movement. Kwa hivyo I won't be listening to any of this. Safaricom number inasema ati Lilian Mudhama umeipa pesa ya wamama, umekula pesa ya wamama ndio unakunywa nayo pombe kwa birth tab ya mother-in-law na uko na sauti ya kukuja kuongea hapa. Unaongea nini wewe sasa mwizi wa pesa? Let me tell you guys, this woman Papa Dia alikuwa anamtumia 100k every month. Unaona? 100k every month. Anapatiwa hiyo pesa, anaambiwa saidia wamama na hiyo pesa. You are not, right now I'm not even mad at her. I'm just like flabbergasted venye anapanda hapa juu ati anakuja sasa ati anataka kuanza kuadvise watu hapa. First of all, let me tell you guys. M is a low-key bully. She's a low-key bully. And I'm glad you guys have noticed ada amekuwa kimbuli nani. She's talking about bullying and she has been bullying nini? She has been bullying nani hapa? She has been bullying Winrose. She has practically been bullying Winrose kusema ukweli. She's a low-key bully. And from the and then another thing with M, she needs to admit that probably she's bisexual. Akubali tu yeye anakula pande mbili, anakula wanaume na anakula wanawake. Because the design yenye hata ameriactia hii case ya Winrose na Fab is not normal, guys. Inakani design yenye ni kama alikuwa anataka Winrose kimapenzi. Because why is she not letting go? Hata hii yenye anasema sijui ati Abi Praise walikuja na mgonjwa, ati mgonjwa hajaisaidiwa, ati sasa mgonjwa ako kwa mortuary. Let me tell you, that's what she does. Mukikosana, she'll go look for everybody mwenye uko na kesi na yeye or everybody who is against you just to discredit you. Sasa kama alikuwa anamtaka nani? Kama alikuwa anamtaka Winrose, she should just have been open as if anya hide and seek. Yaani ngojea kama amenyakuwa Winrose, alafu sasa anaanza kutulilia, anaanza sasa kulialia hapa. Winrose amepata mpenzi. Ukiwa unajifanya hapo, "Em, it's time you admitted to people that you are an LGBTQ, which there is nothing wrong with it, but maybe you should get out of the closet." Get out of the closet, ambia watu wewe unapenda wanawake na wanaume. You love them. Sawa? Wacha kuja kujifanya hapa. You guys, I was in diaspora movement and I will tell you guys for free. Mimi ni mtu naongeanga na Papa D. I talk to Papa D guys one on one. Mimi niko na namba ya Papa D. Papa D calls me, I call Papa D. M used to receive 100k pesa za wamama every month. Do you think when she was promising kina Paulina 20,000? Unafikiria walikuwa na promisiwa kama hiyo pesa haiko? Hiyo pesa ilikuwa and she was supposed to give wanawake hiyo pesa that year of March. That year of March this year 2024. Na hiyo pesa ilianza kuchangwa early January. Sawa. And she was getting 100k every month, 100k every month. I swear to God. I can put my life on the line to prove to you guys that with this woman received 100k every month from Papa D. By the time anakuja kupromise kina Paulina ati atawapatia pesa, by then me had already left, but I was aware hiyo pesa iko because amekuwa akichukua monthly. Unaona? So, hiyo yenye anasema 100k ati sijui alipatiwa 100k. That was the last money alipata before Papa D amalizane na mambo ya diaspora. Because Papa D was like, "Me, I can't keep giving money nisaidia watu, na at the end of the day mia wamama sioni wakisaidiwa." And that's why even recently Papa D amekuja amefungua live recently. Na akasema yeye is done with helping Kenyans. Why do people think he said he is done with helping Kenyans? Alisema yeye ameenda sasa Tanzania, ameenda kusaidia watu Tanzania, amechoka na Wakenya. Because he gave thousands of cash to this woman called M. M alikula hiyo pesa yote, hakuna pesa alipatia wamama. And now she's putting Chemu, mkimuuliza pesa ya wamama iko wapi, anarusha Chemu hapo. Anawarushia Chemu, who is a single mother who also needs help. Anawarushia yeye hapo, atiambieni Chemu awapatie nini, ati awapatie accountability. How is Chemu going to give accountability for money that M received, honestly? She is the one who is supposed to bring accountability for all the money she received to help single mothers. And when I say amekula 500k ya single mother, guys, I'm not dreaming. It's because I'm a, ata yule mama anaitwa Lulu Pet, guys, can tell you guys, M has received 100k monthly from Papa D ya kusaidia wa mama. Na hiyo pesa amekula. So, by the time ilifika, vile aliona sasa Papa D ame withdraw. Papa D will no longer ataendelea kupeana pesa. Akaona, hey,
Sasa ATM machine yangu imeenda imefunga. Papa D bibi yake ndiye alifunga. Bibi ya Papa D ndiye alifunga hiyo usaidizi kwa M because she felt that M was breaking her marriage. M was calling her husband throughout the whole day. M ako kwa simu na bwana ya wenyewe. Usiku wa manane M ako kwa simu na bwana ya wenyewe. Ile siku alikuwa anasomewa na bibi ya Papa D. It's only that me guys, I don't record people. I wish I had recorded that call. We were on a three-way WhatsApp call. Mimi, yeye na Papa D. Those days when I was the grounds person wa diaspora. You understand? Tukiwa tu kwa three-way call hivi, bibi ya Papa D alitokelezea tu hapa out of nowhere, akaanza kupiga kelele. Akasema marriage yake anafaa kuachia M because what is happening is no longer charity. Our marriage is dwindling. So Papa D had to leave for two reasons. Number one, pesa zote zenye ametoa zimekunywa maji na M. Hakuna single mother amesaidiwa. Nini number two, bibi yake feels already threatened by M. The wife was like, it's either you stay away from this woman or I leave this marriage. Papa D hivyo ndiye alifunga virago zake akaenda. And that is why from that day, guys, amuonagi Papa D kwa hiyo platform ya diaspora. He can never come there unless at least step up or bibi ameenda. You understand? So, like, asikuja hapa kujifanya, she wants to behave to people as if she's an holier than thou. M is not holier than thou. Na hizi madawata na akiuski na Windrose na Fava tisijui wametumia. Iyo Xanax. Xanax, by the way, is just whatever, a trade name. The actual name of the drug is actually alprazolam. It's a controlled drug. It's a benzodiazepine. It's something you have to buy under prescription. Alafu una accuse mtu ati anakunywa. I guess those hizo ndio vitu wema na kunywanga na pombe ndio sababu anafietuka. Hizo ndio madawa anatumia na pombe. No wonder anafietuka. Let me tell you. So asikuje hapa kujifanya older than thou. Alikula pesa za wamama and it will never change. I am among the victims mwenye Emma amekula pesa yake. 30,000 was given to M by Papa D anipatie. M refused with the money. Till date hajai kunipatia pesa. Nilikuja kuchangia ngo pesa na nani na Rafmuli. Si Rafmuli ndiye alinichangia ngo pesa to replace that money yenye Emma alikula. And I'm not the only one. I'm not the only victim. She promised kina Paulina and so many single mothers ati atawapatia pesa that year of March. That year of March kufika, there was no money. Emma amekula yote and she's not telling single mothers anything. Sasa saizi anakuja kwambia kina Paulina ati sijui pesa tulipeleka, sijui si, ati ati Chemu anajua mali tulipeleka pesa, ati Chemu ako na accountability. Chemu ako na accountability na Chemu mwenye is among the single mothers who was waiting to be helped, guys. We even have an example of so many single mothers who were stuck in that diaspora, awajasaidika. One of them knew mtoto wa twins, Abadance. There is this huyu mama twins mwenye umesaidia hapa juzi. Do you know exactly what happened to Abadance? Me, I'll tell you because I watch a lot. Even if that woman cannot talk, I will talk. Ule mama twins, mwenye watoto wake wamekuja kuwekewa ile nini kwa mguu recently. Do you know the first time alika hapo kwa M in that platform for months? Akilia shida. And despite Papa D giving money every month to M, M never for one day helps that lady. Akusaidia huyo mama twins mwenye umesaidia hapa juzi ndio hospitali na watoto wake. So eventually there was this guy called Abdul, mtized pia, ndiye alikujanga akasaidia huyo mama. Akatoa pesa za huyo, akatoa pesa I think alitonga sijui ni 20k na akasema atamuongezea zingine. That's how this woman was able to get out of the mess she was in. Huyo mama alikuwa anakaa hapo day in day out analia mashida. Analia mashida hapo and M is there and M did not give this woman even a coin. Despite all the money she was holding from Papa D as single mothers. Unaona? Then eventually this lady went Sheila wa Maleso. She went and started a business. Iye Maleso zenye unaona akiuza. People boosted her. And you will hear M taking credit for the help of this woman. Emma just idea huyu mama na kitu chochote, let me tell you. It's a guy called Abdul and I think this guy alikuwa tu anapita kaonanga huyu mama analia hapa day in day out na hapati usaidizi. The second time huyu mama amerudi hapo kwa M. Emma alimwambia kati kuna watu wengine wa kusaidia, si wewe peke yako uko na shida. That is when out this woman who Sheila wa Maleso Abadance started looking outside of diaspora. Na hivyo ndiye alilanda hapa kwako. That's how Sheila landed hapa kwako na ukamsaidia. And Sheila is just an example of too many women who have been there. M is siphoning money from all these people that can send money. She even had to start an M-Pesa number, guys. She started an M-Pesa number inaitwa Lilian Mothama. Iyo Lilian Mothama ndiye alikuwa anasema atumiwe pesa huko.
And that is why you are even asking, amekuja hapa unamuliza, namba ya Lilian Mudhama ni namba gani? Ati hapana. Wewe wachana na story ya Lilian Mudhama. Wewe onyesha na tui ni pesa ngapi zimetumwa kwa Lilian Mudhama. Wachana na story ya Lilian Mudhama. That's the number she was taking to siphon money from people. And when somebody comes there anataka kukusaidia, M does not want that money ichukuliwe itumwe directly kwako. Anawapatia hiyo namba yake ya Lilian Mudhama, anataka namba ziende kwa hiyo namba yake ya Lilian Mudhama, then she now sends money to the person mwenye anafaa kusaidiwa. And that's why she did. Hata time ingine nini, somebody came there akasaidia some guy. The huyo nani anakuanga magazeti? This lady. Anaitangwa nani? Bad girl. Bad girl alinunulianga mtu nini? Machine. Hii machine ya kuprint. Alinunia some guy hapo machine ya kuprint. Bad girl wanted to send money directly to the person aende anunue hiyo kitu. M refused. Anasema hiyo pesa iende kwa namba yake ya Lilian Mudhama, yeye ndiye anataka atume hiyo pesa. You know, and that's what she does to so many people. And then after the money enters her phone, she will now start grilling you so that she can decide whether to give you full amount ama kupatia nusu abaki na nusu. That's what she always used to do. So asikuje hapa kujifanya, asijaribu kujifanya hata dakika moja. The truth of the matter is M received over 500k pesa ya single mothers ambaye alifaa wapatie our release year, that year of March this year. And that is why ulipata watu kama kina Paulina, they were already promised watapewa hiyo pesa because the money was there and she ate the money. Asikuje hapa kujifanya na kujaribu kudanganya TikTokers. She's using that single mother thing kukula pesa hapa TikTok. And that is why now she's so angry. Akisikia Abundance anajaribu kukutaja anything to do with accountability, anything to do with michango, because she knows. She knows she's among the people that are wako hapa wanajifanya matajiri and at the same time siphoning money from people. Sasa hii hata ameanza kuama kwa story ya single mothers, ameruka kwa pads. Ameona story ya single mothers haileti pesa mzuri venye anataka. Ameruka, ameenda kwa pads. Ati now me, I want to start distributing pads. Alafu ameanza kuenda kwa my inbox za mazobuzobu. Akiwambia nisaidieni. Nisaidieni, I want to start distributing pads. You understand? I am telling you people what I know. 100%. Emma likuwa na pesa ya single mothers. You can never... Alafu sasa unasikia sahi anauliza... Anauliza nani? Anauliza Paulina. Ati, is there anybody who sent 20,000 for you? Nobody sent 20,000 for Paulina. Pesa ilikuwa ya wamama wote. Then she was now selecting. Sasa sahi anambia Paulina, ati we tulikuangalia tukaona una shida. Hao wenye walikuwa na shida ni akina nani wenye walikula 500,000? And stop the lies, stop the hypocrisy, stop the pretense. And stop bullying Winrose. You have a habit of bullying everybody. Hata Lulupet vile alitoka huko kwako bado ulimbuli, ukimuita imposter. And you're here, you want to call other people bullies, na wewe ndio bully mkubwa. You are the biggest bully. You bully people subtly. You are subtle in the way you bully. You will be bullying somebody and people won't even notice you're bullying somebody. This woman called Winrose has to come out every time defending herself. Lulupet alikunyamazianga. Yeye alionaga atashinda akipigana na wewe because now you even seem to know somebody's family more than they know their own family. Just because mtu ametoka huko kwako. When people leave your nest, let them go. Wachana na wao. Hata mimi mwenyewe vile nilitoka huko kwako, ulijaribu kumala injina yangu left, right and center.